Tuangazie yanayojiri kwenye safu ya spoti, ambapo mechi za shule za upili kwenye kaunti ya Bungoma zimeendelea hii leo, na ambapo matumaini ya shule ya upili ya Bukembe kuendelea kwenye hatua zaidi yameweza kufifia. Mwandishi wetu wa spoti Teta Zokesa na mengi zaidi kutoka viwanjani. Ikiwa ni siku ya pili ya michezo katika shule ya upili ya wavulana ya Bungoma, ambapo shule mbalimbali zimeweza kujibwaga uwanjani ili kutafuta angalau alama za kuwawezesha kuingia kwenye fainali hapo kesho, ili kutafuta mwakilishi wa kaunti ya Bungoma kwenye hatua ya michezo za kikanda zitakazoandaliwa kwenye kaunti ya Kakamega. Shule ya upili ya Bukembe ambayo imekuwa ikitamba kwenye mashindano hayo hapo awali, waliweza kutoka sare kwenye mechi yao ya pili mtawalia baada ya sare na vijana wa Teremia hapo jana, na sasa matumaini yao ya kuendelea mbele yameendelea kufifia baada ya kutoka sare na vijana wa Archbishop wa Bukala. Kwingineko, vijana wa shule ya upili ya Archbishop wa Bukala wameendelea kuonyesha mchezo mzuri baada ya kutoka sare na Bukembe, na sasa wana alama nne baada ya ushindi wa mabao matatu dhidi ya Naitiri, na sasa wanaazimia kufika kwenye michezo ya kikanda kama wanavyosema nahodha wao. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwenye mechi za fainali hapo kesho, ambapo shule ya upili ya Kabula, Teremi, Kibabii pamoja na Archbishop wa Bukala zimeshafuzu kwenye robo fainali. Kufikia hapo basi, nafika tamati ya safu ya spoti. Langu jina ni Titus Wekesa.